2024 ndio hiyo Cosmo, easy kazi Cosmo baby, msema kweli kama kawaida. 2024 tumepakisha miaka ngapi tuende uchaguzi? Generation in Kenya 3 years, miaka mitatu opposition. Chipange saa hii, wacha rais afanye kazi, wacha tuache rais afanye kazi. Tusipige kelele sana mwaka hii. Tuchipange. Kama rais atashindwa 2027 iko karibu. Si mutapiga kura? Mumutume nyumbani. Muweke Kalonzo Musyoka. Eh? Na sio Raila. Eh? Raila ametafuta hii kiti ya presidency mara mingi. Eh? Ametafuta. Na Arab mwenda sake Arab Moi amekufa. Kibaki amekufa. Uhuru Kenyatta ameshinda Raila mara mbili. Rais wetu Nyamutyoka mama amenyorosha Raila. Eh? Sasa na yeye wakati huu asikue chaguoro. Tamaa mingi aachie Kalonzo. Kalonzo na rais ni wetu wote. Hii ni mchezo, mchuano. Ni kabumbu. Eh? Kandanda. Wote ni wetu. Wananchi waamue 2027. Rais akinyorosa Kalonzo Musyoka, tungoche 32, tupeane Musalia Mudavadi ama Profesa Kidiki. Lakini sio Gachagua. Tunataka kabila ingine ikamate hii kitu. Sababu masemechi yangu wametuongoza siku mingi. Na Gachagua mwenyewe nimesema akai kama leader. Yeye ni tribalist na nimerudia mara mingi. Avatari Kabogo, William Kabogo, William Kitau Kabogo. Anakaa leader. Ndiyo mimi nasema ukweli. Eh? So hii maneno ingine hapana. Ingine raisi. Judiciary yetu. Mahakama yetu tuipe heshima. Hii mahakama ndiye ilikuweka kwa kiti. Wakaamua wakasema ulishinda. Tukafurahia, tukacheka. Wacha tupeane heshima kwa judiciary mtukufu rais. Nyamutyoka mama. Judiciary imetusaidia wale ma CS 50 CSs. Tungekuwa na pesa wapi ya kuwalipa? Ati chibu ati msujibu secretary. Ndiyo hiyo. Aye Cosmo. Keep chumba choi mwenyewe. I approve this message. 100%. Ndani. Mbaka ime.